Skani yenyewe itakuambia aidha mtoto amelekea kichwa, sawa sawa, tunaita cephalic, na siku hizi mashallah mkigoogle nyinyi mwajua. Kisha utakwenda cephalic nini, utakwenda kwenye dictionary katika uta google tena atakwambia, kisha atakuonesha na picha mtoto ankaa hivi. Halafu anaweza kuwa breech. Amekuja kwa makalio. Ameketi. Ameketi. Aswa kama amechuchumaa kwenye poti. Na vijiguu amvikunja na mikono ameikusanya ameweka hapa kifuani. Halafu aweza kuwa position yake ni shoulder presentation. Akuonesha bega tu. Sasa huyu ukifunguka kidogo tu hata nchi nne atoa mkono. Subhanallah. Yes, atoa mkono. Halafu na ule mkono ukimshika atakufinya. Halafu position nyingine ni footling. Kiguu cha toka pap. Subhanallah. Pia hiyo ina dhiki yake. Huwa hatupendelei. Ama aweza kuwa mtoto amekaa across. Sasa atatoka vipi? Na kijinjia chenyewe huo mlango, hii ni katika tauhid. Si barabara wala si mlango wa kupita yule mwanadamu kwa size ile aliyoko, kilo tatu, kilo nne, kilo tatu na nusu, licha hata la kilo moja siwa kupita. Lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tumuogopeni jamani, ampitisha mwanadamu kwenye ile barabara. Thumma sabila yassara. Kisha nitampitisha mwanadamu njia ya rahisi. Wake yeye amezungumza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya rahisi. Kisha leo sisi twa muasi, Mwenyezi Mungu asema katika hiyo hiyo sura Abasa wa Tawalla, asema thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara. Kisha urudi wewe na kibri. Na kibri nchake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukumbuke twatoka wapi. Ulikuwa tone la maji. Ukawa kipande cha damu, ukawa pande la nyama Maria mimi na wewe. Halafu tukavalishwa nyama katika mifupa. Halafu tukawa binadamu kamili.